nimeretire, maandamano mimi nimeretire. Ah, majini, sisi ni hatari, na kweli ni hatari. Yani mtu anaenda maandamano na amebeba sanduku yake. Jenesa yake na anaenda maandamano. Beki tamuzaliwe. Usione mtu anafanya maandamano akona jenesa yake. Juu hawa watu wako na experience mingi sana. Wanatumia tear gas na watoki. Yetu ilikuwa tunatumia tear gas. Chua. Hakuna kungoja. Leo nimeona maandamano yenye sijaiona na macho yangu. Yani nilisema ah, majini, sisi ni hatari na kweli ni hatari. Yani mtu anaenda maandamano na amebeba sanduku yake. Jenesa yake na anaenda maandamano. Atujui next watakuja na nini? Tulisema hawa watoto ni dangerous. Na wakusikia. Ukisema yani mtu anaenda maandamano na kuna jenesa yake. Wewe unafikiria huyu anafikiria nini? Ajali. Yani amekubali kila kitu. Ati mimi umoze. Niende maandamano. Nimebeba jenesa yangu siwezi. Mimi siwezi. Siwezi bwana. Siwezi. Yaani niende nifanye maandamano na kuna jeneza. Bwana sijui next mtu amie mtakuja na nini? Mimi sasa naogopa. Hii maandamano tulikuwa tunataka maandamano, sasa hii ni hatari. Hii mimi kama most imenisinda. Kuja na spade. Ai! Jeneza. Spade. Maandamano. Na wajali kwa barabara na amekaa kwa, yani unafanya maandamano umeweka jeneza na umekaa kwa jeneza hapo. Bwana nyinyi ni hatari. Na kwa kila mahali. Sasa uji utaongea na nani? Uache nani? Mimi kama Mimo Moss venye nasema nimeretire kwa maandamano, mimi nimeretire. Nimeretire maandamano, mimi nimeretire. Na amuka asubuhi, wacha nikuwe mwoga ni hizi siku mingi. Mimi sio mwoga, mimi sio Gen Z. Sinyu kweli. Wakuna ujuzi kuniliko. Weki tamuzaliwe. Usione mtu anafanya maandamano na jenesa yake. Kenya. Mimi sio mwoga, na pia mwoga ana hizi siku mingi. Mimi sio mwoga. Huyo ni mwenda wazimu. Huyo ni mwenda wazimu. Hao ndio wa Gen Z. Sio mimi kama mmoja kababa. Leo nimeona vitu mbili. Ya pili leo nimeona sura yenye Raila Amolo Odinga ametoka nao nje. Bwana mchunge. Mchunge. Bwana narudi. Tuesday inakuja. Chunga. Raila Amolo Odinga anaweza kuwa kwa maandamano. Yaani nimeona baba ametoka kwa nyumba macho tu. Sasa basi hapa ni kubaya. Mchunga baba anakuja. Baba narudi. Bwana nimeona Raila amekuja bwana. Baba amekasirika mbaya sana. Na tulisema asiongee. Tulisema asiongee. Na baba hivyo hivyo tu. Tupange tutaenda maandamano ya wazee. Genesis waende. Wazee pia tupange yetu wazee. Juu hawa watu wako na experience mingi sana. Wanatumia tear gas na watoki. Yetu ilikuwa tunatibua tear gas. Chua. Hakuna kungoja. Yana wanatibua tear gas na wako tu wamesimama. So Kenya imefika mambo tusianga ukabila ndio tuachane nayo. Ukisikia mtu anasema sio mimi ni mtu wa UDA. Mimi ni mtu wa Azimio. Piga ngumi. Ukisema unasema ati mimi ni mjaluo, mimi ni mloya, mimi ni mkale. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu. School fees ikipanda imepandia kila mtu. Sasa hivi Wakenya wanaumia. Ijui mambo ya ukabila, kila mtu anaumia. So ukisema ati sijui mimi ni Mkikuyu, mimi ni Jaluo, sisi wote ni Wakenya. Na Ruto ukiona watoto wakizidi, Ruto ukiona watoto wamezidi. Uza Kenya. Uza Kenya. Kila mtu pe pesa yake. Ahame. Aende nchi gani jionjie nani atakubali aende huko. Ahame. Uza tena ila tutanunua. Auzie nani? Auzie Raila. Tubaki na nchi yetu. Hatujui bwana. Kama leo wamekuja na sanduku jeneza yake. Tujui maandamano ya next. Sijui watakuja na Mungu, sijui watakuja na Satani. Hatujui watakuja na nini. Ama na spread watachimba makaburi. So, Wakenya wanaumia. Watoto wanakufa.
watu wanakufa na waongei wamenyamaza. Wakikufa wasita wanasema ni watatu. Wakikufa kumi wanasema ni tano. Wakikufa 100 wanasema ni 50. Nifikiri sisi ni wajinga. Ukisindwa na Kenya, Kenya was the way. Mimi nitaenda Nigeria. Nijifunze kisungu huko. Na Obama Kenya wengi watu, maybe sisi hatutaenda mbali. Maybe tukienda mbali, tuende TZ kuna Kiswahili. na turuke pia. Tuende Uganda. Lakini president ya Uganda na ya Kenya ni kama kitu moja. Museveni ndio huyo pia ni mwingine. Na hata ni wamejaa Kenya. Unafikiria tuko wengi Kenya? Ni hao wamejaa Kenya. Watu wetu wanaenda Qatar. Asante sana Mr. Speaker. Hello manze, naitwa Kagekoyo. Na godha tena manze. Tumeadunja na tumefinish. Leo ilikuwa kufinish kumalo. Na manze na shukuru siku ya love yenye majenzi tumefanya. Leo ilikuwa tu ni kudonjo kufinish kumalo manze. Na kitu ingine nataka kubonga manze, hii mambo ya Mukuchu, unasikia tu wanaongezewa Mukuchu kwa bunge. Hii kitu si poa, haiendi poa manze. Si poa, nasikia wanataka kuongezewa Mukuchu manze. Na saizi tunalia hiyo mambo ya finance idondoshwe. Na wataki kuidondosha. Wanataka tu waongezewe Mukuchu juu yao, ikuwe ni mambo ya Mukuchu Mukuchu. Hii kitu si fine manze. Mimi nataka tu wazege wakiandanga, wazege wakizeganga. Hii kitu si poa manze. Kama utaki kuzega ukizeganga, itakuwa tu ni kukugodha kukugodha manze. Ni kukugedha kukugodha. Juu kazi yako tu ni kusema uongezewe Mukuchu. Na hiyo mambo ya kusema uongezewe Mukuchu, utaki kutetea mwanaraia manze. Huyu mwanaraia huku ground manze analia. Analia sana ukiendelea kusema uongezewe Mukuchu. Yana jaribu kupunguza hizo Mukuchu, ndio anatokea kwa ground apunguze hizo Mukuchu. Yana alia analia. Lakini wewe utaki kumcheki venye ana nini? Venye ana nini? Mimi ndio nakwambia ukiendelea hivyo, huyu mwana raia manze atatokea endelea kukugodha. Ataendelea kukugodha kwa ground manze. Ukiendelea design ya kusema uongezewe Mukuchu, atakugodha kugodhe kabisa. Kama utaendelea kusema uongezewe Mukuchu, itakuwa tu ni kukugodha kukugodha. Mwezi itakuwa godha godha godha. Wachana nibonge kitu kingine tu ya mwisho manze. Nataka nibonge hii mambo ya huyo nini wa Kandara, huyo MP wa Kandara. Manze mimi nataka tu ni kuambie, hiyo mambo ya kusema uongezewe Mukuchu kwa nini haitakuwa nice. Mimi nataka uzege ukizeganga manze. Dada wewe inoke okay inoka gaya. Ndio dada wako kuona todo wa mosi ni mararira todo waku. Nataka uzege ukizeganga. Sege, zege ukizeganga na ujua ni nakudhega. Nakudhega vizuri manze, ni kukugodha tu, ni Kagekoyo.